Wadau wa kilimo na mifugo, mpo! Ni ile jambo letu la maonyesho ya wiki ya kilimo na mifugo kufanyika tena kwa mara nyingine wilayani Gairo mwezi wa 10 mwaka 2023. Ili kufanikisha maonyesho ya wiki ya shughuli za kilimo na mifugo wilayani Gairo, mkuu wa wilaya anawaalika wadau wote katika kikao cha kwanza cha maandalizi ya maonyesho hayo siku ya Jumanne tarehe 22 mwezi Agosti mwaka 2023 kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana. Je, washiriki ni akina nani? Washiriki wa kikao hiki ni wazalishaji na wauzaji wa mbegu bora za kilimo, viuatilifu, zana za kilimo na mbolea, taasisi za utafiti, taasisi za kifedha, vyama vya ushirika, wasindikaji na wafanyabiashara wa mazao ya kilimo na mifugo, mashirika yasiyo ya kiserikali, wakulima na wafugaji, wataalamu wa sekta za kilimo na mifugo, wadau wa mazingira na watoa huduma mbali mbali. Ni katika ukumbi wa mikutano ofisi ya mkuu wa wilaya ya Gairo na ofisi ya SAGOT upande wa Morogoro. Pia waweza kushiriki nasi kikao hiki kwa njia ya mtandao kupitia Zoom kwa kiunganishi namba 0842 22 67 02 85. Neno la siri ni AR243P. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na katibu tawala wa wilaya kwa simu namba 0784 42 84 81, afisa kilimo kwa simu namba 0788 64 64 43 43. Nyote mnakaribishwa. Eti kaikuza sana.